Sana kubwa kwenye na kufika hapa. Maybe tu kwa majina. Majina ni Kukole Somali, head coach naivas. Kabisa kabisa coach, haijakuwa kazi rahisi, haijakuwa safari fupi, haijakuwa imekuwa na changamoto mingi. Maybe tu kupata kulingana na wewe shughuli ambayo umechapa kwenye uwanja huu, unaiona vipi? Kulingana na mechi ya leo. Yeah. Ndio nikijua na kuja kucheza timu imekaza jeni miaka 3 dhaifu kwa hiyo. Na objective yangu ilikuwa ni kuvunja rekodi ya kutokufungwa hapo. Angalau ndio kwa shughuli yetu kutoka timu ya kwenda Premier League. Kusindo timu kwenda Premier League, kusindo timu yako. Kwanza kufunga Luanda FC hapo. Kabisa. Kwa kweli wao tunashukuru. But kwa objective yetu kwa kufunga hapo kwa kusindo. Kabisa kabisa. Maybe coach ni wapi utakuwa unarekebisha kulingana na mechi ambazo zitakuwa zinafuatia? Maybe umeona kuna mahali ambapo kidogo kidogo maybe wachezaji wamekuwa na ulegevu. Basi na score ya leo ni 0-0. Wewe unamaanisha nafanya angalia sana kufunga kwa kufunga leo kwa timu zetu. Kwa hivyo jibu ni rahisi, tupate mabao. Tupata mabao ndio tutakupatia pointi 3 na ushindi kwa mechi yote. Coaches, baada ya mechi hii mnaenda kukutana na nani? Kuna Dimba, kuna Rainbow. Kuna mechi kwa wiki mbili, kuna mechi 3. Dimba, Rainbow na Rubinite. Kabisa kabisa. Coach, kumekuwa na maybe injuries hapa na pale. Sijui utakuwa unazungumzia nini kidogo kuhusiana na hiyo. Sio sema kuhusu injury mpaka nikoje ripoti ya daktari ndio nijue kama ni mbaya ama sio mbaya. Kwa sababu injury zile zote ndio kuna familia. Kwa sababu nikoje ripoti ya daktari. Kwa sababu daktari utapata mwelekeo ya vile na watu wafanye na watu wafanye. Nashukuru sana kocha wa Naivas kwa shughuli na kazi ambayo umechapa ndani ya Mungu wa ground. Nasema asali na hongera kwa yote ambaye atakuwa anaipata na kusikiza. Nasema ni kocha wetu wa Naivas, umetoka 0-0. Nasema asali na hongera sana kocha. Asante sana. Asante sana.